Nataka nimwambie mzee wa kitendawili, rafiki yangu. Kama unataka kusimama 2022 na ninajua utasimama. Wacha kuja kutusungusha hapa na fitina. Oh, na masalamu haina maana. Mimi nataka nikuambie wewe Raila. Kama ulikuwa unakuja na salamu ya ukweli, ungemaliza kusalamia Uhuru Kenyatta, utafute William Ruto, utafute Kalonzo, utafute Mudavadi, na mungesanya watu wote ukienda kwa salamu. Wewe ni mtu conman, ulienda peke yako kwenda kufanya salamu. Sasa umefika, unataka kuja kubomoa Jubilee. Mimi nataka nikueleze my friend. Wewe tunakungoja 2022, tunajua unasimama. Hii maneno ya wewe kusema ati William Ruto anafanya arambe. Sijui William Ruto amesema ati atakuwa rais 2022. Kwani wewe unafikiri wewe ndio Mungu? Tunataka tukuambia wewe Raila, ujipange, tukutane kwa debe tena, tukunyoroshe, ndio uende kabisa sasa kama umefurahi. Kamoto. At the labda Jubilee imekawanyika, imefanya nini? I want to tell the authors of propaganda in this country. We know you. We shall not believe you. Tunajua mahali tumetoka, tunajua mahali tuko, na tunajua mahali tunaelekea. No amount of writing in the papers. Kwa sababu hata hizo magazeti, tunajua ni kina nani wanamiliki. There is no difference between the author and the newspaper and the owner. So you cannot cheat us. Wezi, tumeshaamua kikamilifu. Na hii safari haina gear reverse. Haina miss. Iko na rada, landing gear iko. Mumeona kuna mambo mengi kwa Kenya kwa magazeti. Ati president hapa, deputy ametengana, kuna watu ya Uhuru, kuna watu ya Ruto. So mimi sijui sasa mimi ni mtu ya nani? Kwa sababu mimi nilifanywa majority leader ya Senate. Mimi naona hii fitina imekuja na mtu ya nusu mkate, kitendawili, na mambo ya nataka nusu mkeka na nusu hii. Kwa sababu tangu ile kitu tuliambiwa tusalimiane, sisi wote tukakaribisha salamu, kwa sababu tulikuwa tumesalimiana hapo mbele ya president na deputy na wananchi wa dunia hii yote. So tukakaribisha ule mzee, tukasema kuja na salamu hiyo. Hiyo salamu kufika ndani imebadilika sasa, imelete kumbe iko na dawa ingine huko ndani, iko na sumu ya kuja kutafuta watu kusema ministry ni ya deputy president, ministry ile ni ya president. Jameni, please. This type of politics is not the Jubilee kind of politics. Sasa sisi ndio tuko mbele, we are deepening and widening the handshake. Ndio unaona Mheshimiwa Peter Kenneth ako hapa. To deepen and widen the handshake. Uliona Mheshimiwa Aisha Jumwa the other day, she's here. To deepen and widen the handshake. So the only person who is jittery with the handshake is the same person who was saying to Salimiane. What a contradiction. You know, what a contradiction.